Alafu kijana mmoja kutoka ODM ajitayarishe. Mheshimiwa Buli ajitayarishe. Your Excellency, wajumbe walio hapa, waheshimiwa County Assembly of Nairobi, viongozi katika nyadhifa mbalimbali na wote mlio hapa. Azimio! Azimio! Kwa majina ni Ongoe Matara, mimi ni mheshimiwa na chama ya Jubilee kutoka upande wa Dandora Embakasi North. Leo hii nina furaha kubwa. Na Your Excellency, mimi na message tu moja. Kama Jubilee hiyo propaganda inaenea kwamba sisi tunahama Azimio, hiyo ni propaganda, haina miguu wala mikono. Ujue kama Jubilee tuko imara na tuko nyuma ya Azimio, na ule alikuwa anafikiri Jubilee imeisha, ajue Jubilee iko na tuko kwa hii safari tukisonga mbele. Asanteni sana. Aya, wapi Buli, ODM youth? Vijana oe! Vijana ria! Vijana tibim! Mimi kwa majina naitwa Eric Onyango Wido, mimi ni youth leader wa Ruaraka constituency ODM. Vijana oe! Mimi baba sina maneno mingi ya kukuambia, sisi tunajua safari yetu, bado tunaendelea na? Tunaendelea nayo, si ni kweli? Na sisi baba tunataka kukuhakikishia, sisi tuko tayari kuanza mali tuliwachia. Sisi tunataka